Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga amekosoa serikali ya Rais William Ruto akidai imekosa mipango bora ya kukabiliana na mvua kubwa ambayo inazidi kusababisha mafuriko nchini. Aidha, kiongozi huyo wa upinzani anaitaka serikali kutangaza mafuriko ya msimu huu kuwa janga la taifa. Seth Olale ana taarifa kamili. Akizuru waathiriwa wa mkasa wa mafuriko katika mtaa wa Mukuru jijini Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga aliendeleza ukashifu wake dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kuhusu matayarisho duni dhidi ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali nchini. Semeshindwa. Walishindwa na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Na inji ambayo wezi kujiandaa kama hii ya Kenya Kwanza ni inji ambayo jui wananchi wanaweza kufanya kesho gani. Kiongozi huyo wa upinzani akiitaka serikali kusitisha mara moja shughuli ya ubomwaji wa makao ya wakazi wanaoishi kwenye maeneo hatari hasa karibu na mito na milimani. Mukuru must stay. Leave the people of Mukuru alone. Wameadhirika, hawana mahali pa kulala na hata vitanda hawana. Mattress zao zimepelekwa na maji, vitanda vyao vimepelekwa na maji. Tumepoteza watu wawili, maisha ya watu wawili hapo already. Katika kaunti ya Homa Bay, viongozi wa mrengo huo walitoa msaada wa vyakula na bidhaa zingine muhimu kwa waathiriwa wa mafuriko. Kaunti ya Homa Bay imeandikisha jumla ya waathiriwa 10,000 kutokana na mvua kubwa iliyosababisha maji kutoka ziwa Victoria kuenea vijijini. Seth Olale, Runinga ya Citizen.